Raila atakufa. Hapana. Jesus. Ruto atakufa times 10. Shame on you. Kila mtu ni sanduku hapa. Kuku wewe. Kila mtu atakufa. Chanzi mtoto mdogo mjinga. Pumba. Aguambo. Ati unasemaje? Umepona lini? 70 years old man. Walikutuzi. Gari yake kapigwa risasi 7. Unasahau haraka aje? Eh? Risasi 7. Mhm. Kwa gari yako. Enda mbali sana wewe mjinga sana. Aina arudi kwa baba umetuangusha bwana. Wacha ukweli ibaki ni ukweli kama mbaya ni mbaya. Tumeita UDA mara ngapi? Atuwezi. Allah. Ruta ni nuna msale ya Mudavadi. Akapewa tangu la kema sauce. Na nimesanga Raila Odinga anatimia. Wi. Wi ni wakina nani? I don't understand. Wi. Wi ni nani? Are you wonder? Wi. Oh, wi. Wi, wi, wi. Wi. You're. Wi. What? Which wi? Wi gani? Wa Kenya wanateseka. Watu wamesoma Kenya wala kukua mjengo. Hiyo ni ukweli. Wenye wajasoma ndio wako kazini. Allah. Allah. Na mimi nilikuwa nasema majenzis. Majenzis wenye wako hapa majenzis. Ukiona mtu wa 50 years. Akokuwa maandamano. Usimfukuze. Kwa nini? Unaweza kuwa na miaka mingi. Lakini akili yako ni ya Gen Z. That is a miracle. I can't accept that. So Gen Z, can you know me most that I'm niko maandamano? Usinifukuze. Akili yangu sio iko kwenye lakini miaka ni mingi. Lakini akili yangu iko kwa Gen Z. Sisi wote sasa tunaenda kwa Gen Z kila mtu. Can it happen? Kila mtu ako Gen Z. Who did this to us? God have mercy upon us. Usione mtu amekuja sio mtu anataka sio kupenda kwake bwana. Ni mateso anapitia. I'm here to tell you right now. We don't care. Let me tell you. Angalia miaka. Angalia vitu anapitia. Hadi tukiongea watu wanatoa subaza. Tumekubali everything. So my Gen Z. Salimia kila mtu. Ukitaka kila mtu salimia yeye. Mama we. Salimia yeye. Na mungozi zaidi. Sisikia lugha mnaongea lakini round hii nitajifunza. You lack the quarantine. That is top one quarantination. Quarantination. Which is extended value of quarantine plus nation equals quarantination. Ah wala. Okay sio jenga. Ikuwa mbaya na hiti. Yukomzi ya umiti. Hey! Baba. Ikiwa mzuri ni mchawi. Kijwa meharibika. Aguambo. Ati unasemaje? Umepona lini? 70 years old man. Walikutuzi. Gari yake kapigwa risasi 7. Unasahau haraka aje? Eh? Risasi 7. Mhm. Kwa gari yako. Enda mbali sana wewe mjinga sana. Bado unakaa karibu na yeye. Chunga. Tumeitisha mkutano Kisumu. Baba chunga. Hawajalipa mshahara. Atiruta kuite. I wonder. Kasagwa. My lord. Rutu. We do keep quiet. Uko katikati. Lisasi 7. Unasahau. So, wacha Gen Z afanye kazi yao. Hapana. Kuku wewe. Nimekuwa nyumbani. Baka mtoto wangu wa 5 years. Anaambia unajua baba, mimi ni Gen Z. Nikamwambia hata mimi ni Gen Z. Allah. Allah. Tare mandabano. Rudia tena. Tare mandabano. Simbo. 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 Sasa nimeona baba wewe alikuwa anapenda basa. Eh. Ukiona basi kama polisi vinyana ngangania. Continue. Basa. Kila mmoja ateseka. Ai! Abeka. Sasa ukuja tu wewe ni Kikuyu. Wewe ni Jaluo. Wewe ni Muluya. Love you. Sisi wote wa Kenya. Atakuja tu mimi ni Mjaluo. Mimi ni Mkisii.
mimi ni Kikuyu, sisi wote ni wa Kenya. Yes. Kama ni mbaya, Kikuyu kae kando. Muluya kae kando. Mujaluo kae kando. So, president akwe mukisi. Embarambamba. Na Lydia Ndude. Wow. Nataka ni gungise. Let to do what? Hey, ni kuingize. Yesu. What did you say? Nataka ni kuingize ndani. Ah, niache na changani. Tungode, na sio nasema tuangode. I mean, now we're not. Don't do that. Tungode zaidi. Bawo. Wakina gidi yono chanda. Wanasema tulijua atakuja. Tulijua tu atakuja. What is the meaning of this? Wakina jalango. Mahali ya kwa nafurahia. Wanasema oh, tulijua atakuja tukaenda mbele yake. Hey! Oh my god. Ni kitu ya aibu baba. Tunakuheshimu. Mahali umeenda baba tunakuambia. Mimi mwanzo ni mama yangu alinizaa, mama yangu ndio wa Queen. Okay. Mama yangu ni wa Bondo. Hey. Kuzaliwa ni bahati. Kukufa ni lazima. What? Najua mimi nitakufa. Hai. Sorry, I'm so sorry. I'm so sorry. Raila atakufa. Hapana. Jesus. Ruto atakufa times 10. Shame on you. Kila mtu ni sanduku hapa. Kuku wewe. Kila mtu atakufa. Chanzi mtoto mdogo mjinga. Pumbafu. Wakenya wanaumia. Hiyo ni ukweli. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Endelea na hiyo. Rudia tena. Endelea na hiyo. Semeni tik. Ai. Ai, ai, Unaamka asubuhi na bag. Kila siku. Hata nafikiria umeenda kumbe unaenda kutafuta. Na unaamka kila siku unaenda na bag. Ayeleo ipo sio. Ukirudi ukifika town kanjo. Don't do this! Sell! Ali tukiongea tunaweza kwa subaru. Kwa nini Mungu unanipatia punishment? Ati sasa hii baba, ati piga picha ya Raila Amolo Odinga. Piga picha ya Ruto. Alafu piga picha ya Musalia Mudavadi. Hey! Piga picha ya Weta. Eh. Nachukua ningeza sasa weka hapo. Hata wali viongozi wa Kenya. Yeah. Baba Raila Amolo Odinga, baba enda AU. Baba enda AU. Atutaki Kenya, enda AU. Tumeitisha mkutano Kisumu. Ati dialogue. Ala. Dialogue kitu gani? Majenzi wote hakuna madigri. Iyo ni uongo. You are very stupid. Ni kazi hakuna. Bado tunaambia ati dialogue. Ah! Watu wakae chini waongee. Mnaongea nini? Endo hizi mama yako.